tunakubaliana tarehe 9 mwezi wa 4 tunatembea pamoja, tunaona safari pamoja. Beya mtu wako ikuruke nguo kama kutama tawa tuano wa muraza mtaunga ya mkono kwa UDA. Wangapi wataunga ano wa muraza mkono kwa UDA? Harabe, harabe. Asanteni sana wabwana wa Ugeru. Ugeru tumekubaliana tarehe 9 mwezi wa 8 tunatembea pamoja, tunaunda serikali pamoja. Beya mtu wako ikuruke nguo na mafuta mapawa tuano wa muraza mtaunga ya mkono kwa UDA. Wangapi wataunga ano wa muraza mkono kwa UDA? Mutakichagulia ma MCA wa UDA. Wangapi wanadogo wako hapa ere kidogo, mtaunga ya mkono? Harabe, harabe. Nataka niwaulize, tarehe 9 mwezi wa 8 President Obote atakuwa nani? Atakuwa nani? Unapenda hasa? Mimi nasema tarehe 9 Mheshimiwa Ruto aende Fekao, mtu akitenda hivi aende Bondo. Ruto aende wapi? Mtendawili ya mawapi? Ya FSI, Deputy President, nataka ni kushukuru kwa sababu ya kazi ambayo umetufanyia sisi watu wa Kabete. Hapa tuna street light, nilikuja nikakuomba ukatuletea. Hapa tuna barabara inatengenezwa ya kula. Umeona? Hiyo barabara niliomba Deputy President na akakubali kutuletea. Kwa sasa najua imesimama, na ninajua kutoka tarehe 9 hiyo mwezi wa 8 akiwa president, mwezi wa Septemba barabara yetu itakuwa imekamilika. Hebu niende kuona hapo, hebu niende kuona huko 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 huko. Haya, niko na mheshimiwa Kimani wa Matangi ambaye anatakikia wanaogero hoyo, wanaogero hoyo. Ninauliza wanaogero na mujibu sasa, rais tunaye ama hatuna? Rais wa tano tunaye ama hatuna? Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? William Samoei Ruto. Sisi mheshimiwa naibu wa rais hapa kwetu Ugeru
tunasema wewe tumekukaribisha kabisa. Tunataka kusema tunashukuru Mungu. Jana ulipeleka mapatasi yako yakachukuliwa, sasa tumeanza kuhesabu. Tarehe 9 mwezi wa 8 Ruto wapi? Ruto wapi? Sasa ya excellence ile tutakwamba tuni moja hapa kwetu Weru. Ukimaliza pale ukiweka kidole kwa mkono pale State House, hiyo wiki kuja tutembelee hapa, utumalizie tu barabara tuchache tuko hapa, sisi tutakuwa na wewe ya excellence kila siku. Na mimi watu wetu wa Weru, nikumbuke hata mimi jana nilirudisha makaratasi yangu na nimekubaliwa kupandania kiti yetu ya kandamalo hapa kwa mbili. Kamila yeo! Kamila yeo! Rinda yeo! Wanatangu yeo! Haya kuto mamoja sakuni. Haya! Niko na mheshimiwa Temani Ishunga. Temani Ishunga. Wana ni agosuwa. Mbaka nikane toa mohoa. Niko hoa ile. Mheshimiwa naibu ya rais. Karibu hapa Weru Gichagi. Jadana ni mtuwe tajira hae. Leo mreki ya State House. Kana mwega wakewa doka. Jadana nino. Ndiyo tulisema jana, si walituambia William Ruto hata kwa kwa ballot paper. William Ruto ako ama hayuko? Yuko ama hayuko? Na ndiyo tunawambia ili wajue kuna Mungu binguni. Tarehe 9 mwezi wa 8 ndani ya ikulu ya Nairobi, State House Nairobi, tunaweka nani? Atoka wake yu? Nuweke State House? Oko? Oo? Neo? Neo? Hakati yu yu? Neo? Nama kiyo taitua? Muti kwa na yu huwa? Muti kwa na yu kemono? Wana ni amana hafibe. Aya. Tuko na Jabaro Rere Moses Kumba. Weru mjambo. Mjambo Weru. Adole wana yaga. Wana yaga. Ake yeye wene na kambuku. Ewe ya lole rere. Wacha leo tuonge. Tuonge ukweli siasa kando. Sinuwai ya shida iko hii Kenya. Munaona amuoni? Munaona vile watu wamesota? Munaona watoto wanafukuzwa shule? Munaona hata lengo watu wafikishi? Munaona vile tumekopa pesa? Na alafu mtu mwingine anatuambia ati anataka kupeleka mbele kazi ya uhuru. Nataka hiyo kazi iende mbele hapa tubadilishe. Tuende mbele ama tubadilishe? Jamani, tunaona huyu jamaa alipeleka makandazi jana. Na yule mwingine alipeleka leo. Sikinyang'anyiro imeanza. Asiye na mwana aeleke juu baada itoka matoara kama mote kama matoara kama mote kama matoara kama kama matoara huyo kama kama ile mateke kama kama ile kama hita na mwana huyo kama hita na mwana huyo kama mateke. Haya, niko na mungwana MCA anaitwa Eric Ndongo. Nikisema UDA, munasema hasla. UDA, hasla. UDA, hasla. Nikisema hasla, munasema Ruto. Hasla. Ruto. Hasla. Ruto. Asanteni sana. Tarehe 9 mwezi wa 8 ni Eriko Alami na Ruto. Asanteni sana. Haya, niko hapo na Karibu wa Bangwa. Walisema Ruto hata kuwa kwa ballot. Hapo kwa ballot ama hayuko? Hapo kwa ballot ama hayuko? Timu meona ameanza kuningiria pia mimi. Ati wanasema nitoke kwa ballot. Mimi nawaambia niko na Mungu mbinguni. Acha mimi nitakuwa kwa ballot tarehe 9 mwezi wa 8 kama seneta wa Kiambu. Kimu zamuweka kwa maombi. Asanteni sana na Mungu abariki. Haya. Tuko na mama Anwa Muraba. Ndio anatafuta kiti ya kina mama.
hapo. Si hapo ndio tuko. Si tumechoka na vijana kukaa bila kazi. Si tunakasirishwa na kuambiwa tutapanga hadi tupewe kitu kidogo. Tunataka kazi, hatutaki kuambiwa vitu vidogo vidogo. Na kwa hivyo tusupport tarehe 9 mwezi wa 8, tusupport serikali ya William Samoei Ruto, vijana wetu watoke kwa barabara. Atumia motino yake mesi ya mamu ikama mara. Motino yake nama mambiki ya siyana ikama wera. Mekio meke hande temanga uwa maito waka uteri tarere. Tare tango an wachiko. Naporoso kato kwa uwa mama. Mama, President Tuanake, Eta Mwotea, Maito Tuanake, Eta Mwotea, Aonamia inabuwa kwa koroto hapo, Barikieni. Aya, tuko pale na ndugu yetu speaker, Justin Muturi, wabunge wetu wa taifa. Omero, wapo Omero Geshagi. Tunaona kama umeamua. Eh? Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kuamua kati ya mambo ya katiba na mambo ya uchumi. Ni kweli? Tunataka uchumi ama tunataka mambo ya katiba? Tunataka uchumi au katiba? Tunataka uchumi. Basi kama tumekubali namba ni ya uchumi, kura yetu zili zote tumwekee Mheshimiwa William Ruto tarehe 9 mwezi wa 8. Ni kweli? Hebu niambie leo kidogo, niende kidogo. Asante sana. Niko na mama Margaret Wanjiru, senator wetu wa Nairobi. Kutoka sehemu hii, tafadhali hizo kura zote za Nairobi vile mnapatiana Kiambu UDA, mpatiana UDA Nairobi. Mama yenu Ms. Margaret Wanjiru anasimama kiti cha seneta wa Nairobi. Nawapenda. Ni mara tu haruka president hapa na mashira hapa na maonde maike hapa na nagaja na kwa radio maike Yesu amuradhime na mweke. Amen. Aya, niko na Senator Mwaura mudongo wa Reo. 1 minute, wewe dereva. Mwaura hoi mwega yego wadako mirate lewe. Hena mwedeleta kwa Francis Atwoli. Na aige peja abende deka ingirada ili wa ballot. Kuna mwerate wale. Yee ni nabii wa uongo. Ama namna gani? Ashi? Apoja nini? Oshe ni mwede wa minoro. Na mwede wa ote ni ya muwebu shetani. Asadeni sana na Mungu mabariki. Aya. Tuko na deputy captain wetu. Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Odero wa mjambo. Adu Odero mwerega. Mwerega rigi. Odero. Nenye. Muka umira omuwe. Kona jabelo. Mariba mwerega kufi adu Odero. Adirega adu Odero. Jabelo. Eno. Ina ya za Waruto. Ina ya nabia koko. Ina ya kilo mga ugo ya kwa hara ya rabia ya alie. Ina ya kande.